Ati nini Oma? Medira Omangata. Na wewe pia sasa unatuchocha. Kienyeji mzima uwezi sema medula oblangata. Ah, hiyo. So umekubali wewe ni kienyeji kabisa. Ai, so si mimi ni kienyeji, kwanza mimi hata ni Chairlady wa kienyeji. Na uko na members? Wati Chaki yako huko. Chaki mgani? Chaki Fagi. Yeah? Chaki Fagi. Chaki Fagi ndo nani? Ule wa mwenye alikuwa kwa Papa Strandra. Chaki Vike. Chaki Vike. Mamita ako huko. Mamito ni member. Mamito ni member. Hata kuna mwingine, Ananiambia akipata pesa ya registration, anakuta. Registration pesa ngapi? Ilikuanga 230, ilikuwa na offer. Sahi nikaambia watu saini 1998. Lakini waliniambia pesa ni mingi. Yesi ni mwaka yako ya kuzaliwa? Abana. Abana, mimi nimezaliwa 2016. Ati 2016? 2016 si ni juzi, kwani uko na miaka ngapi? Mimi niko na 16 years. So na ulizaliwa je 2016? Kwani? Aye, si nafai kwa hivyo 2016. 2016 si ni 16 years. Ukitoa tu na kazio unapaki na 16 years. Kienyeji. Wewe ni kienyeji hadi akili. Sitakwambia. Lakini nimepata mwanaume anakuja kuchiandikisha. Ni anaitwa nani? Andrew Kibe aje. Andrew Kibe ni kienyeji. Huyo akatoka chini ya kienyeji. Ako na mama. Kienyeji ni mimi. So sasa hiyo sofa umeweka pesa ngapi? Sasa iko 1040. 1040. Hata mengi hata wewe unafuingia. Nani mimi? Mimi nakaa kienyeji. Lakini wewe ni improved kienyeji. Mimi ni mhot. Mimi ni mhot. Na wewe ni. So unataka kuambia nini mafans wako? Nawapenda sana. Una wa tombo lombo tofu. Na wa ramba tofu. Una wa lamba tofu. Msubscribe tofu. Channel tofu. Yangu tofu. Moraa Comedian. Ama Chairlady wa kienyeji. Hizo machina zote ziko YouTube. Na tuko na show 23rd, unafaa ukuje. Na tuko na show 23rd ya Tumbiri, inaitwa Most Wanted. Utakamu. Nairobi Cinema. Utakuwa na 4. Ukuje audition kesho. Sindio? Sima nikuche audition? Pale hakuna, hata mina audition kuhost. Audition? Inafanywa aje? Hivyo tu. Tunakuja audition aje sasa? Ni kama una perform. Nitakucha pasi. Sindio? Msubscribe channel yangu Moraa Comedian. Msubscribe tofu ya Tumbiri. Tumbiri TV, sindio? So, shukran sana. Na Pritty Veshy ni kienyeji wenyu pia? Asanti sana. Tuwane next time. Amparei tenu kuche next time. Hata amparei ya. Na tumeona Pritty Veshy alisema ati na nini anaka? Amparei? Tumeona alikuwa naka kienyeji kienyeji. Kwa umbali? Na tumeona Pritty Veshy ni kienyeji na alisema dawari yake ni 2 million. Yako ni ngapi? Akasema 2 million. Mimi dawari yangu ndisichemusa, sufuria mzima, mahindi choma sapa, masiwa mara, ile 2 liters, managu, gunia mzima, zaga, gunia mzima, piripiri, na risti ndatua yote siku ingine, risti ndatua 2 million, pesa amu. Pesa. Pretty Veshy hata ya anasumbua watu. Hakuna kienyeji analipuanga yo pesa. Ikienda sana inafai kwe ngapi? Ikienda sana inafai kwe 5,000 ama 7,000. Plus na hizo
vitu za juu. Kama naona kama kuna kienyeji imesoma soma ikafika form 1 eh ama class 8 kuna ka certificate kamoja eh class 8 hiyo ndio inalipiwa 5000 ama hiyo. Lakini kienyeji zenye ziko na party certificate peke yake kama mimi ni hizo tu mamboga miwa guru parom sima. Sawa. So kesho ni madaraka day ambia watu kitu. Ah, kesho ni madaraka day. Na uisia madaraka yote, nimewapea madaraka yote. Mutipambe, mkure vizuri. Na nini? Madaraka na wangu ude ya? Ya madaraka. Mumadaraka vizuri. Nini wote mumadaraka vizuri. Ama niache, hata we umadaraka vizuri. Sawa. Aya, asanti sana. Kienyeji. Angalia kienyeji vile imejipaka mafuta. Yeah? Mpaka ukapiga dai. Na vienyeji zote saizi napiga dai. Mpaka Pritty Veshy. Kwani umeoga, unarudi soko? Abana. Mirabla nende soko kununua mandisi. Kununua mandisi na mboka. Yeah. Sawa. Happy Madaraka Day. Asanti na wewe pia. Ole kienyeji. Ale kienyeji.